Hi, we, how are you doing? Ai, kama kuna story. Kama kuna story, siku anataka kufuatilia sana ni ya Amira na Ambari. Jamal, hata Amira tuachane na yeye. Amira naona tu ni mwanamke mzuri ametulia pale. Anataka kujenga boma yake. And then comes Amber Ray, hata jina yake. By the way, sijui sura yake. But of course, mahali naona Ambari na Amila. Amila, Amira. Napenda kufuatilia kidogo tu. But of course I understand kuko na Jamal, kuko na bwana na kuko na you know, kuko na bibi wa kwanza. Lakini wewe umeingia kama bibi wa pili ama girlfriend wa tatu, wa nne, wa sita, wa saba. Let me tell you, utakuwa mjinga sana. Na wacha nikuambie. Utakuwa mjinga sana ukifanya kama Ambari. Ati unatoa nguo, unafanya vile unataka. Pare Canada Star. Sijui miaka ya Ambari by the way ni ngapi. Lakini na imagine ni kachana kakona moto, kakona moto juu chini, jina nitatengeneza. Jina natengeneza na mzee nachukua. I'm sweating hapa jishamani, it's just too hot. Very hot, but we are enjoying the weather. So, na imagine watu kama hao. Na imagine Ambari kako hivyo. Hii, kasichana kanataka jina kwanza siku hizi. Ingiana na mzee wa wenyewe. Mwenye ako na jina kama Jamal. Iza majina. Na usisahau, Amira ametengeneza bwanake. Ama wametengenezana. Akafika mahali amefika. Alafu wewe, Ambari, and so many others like Ambaris, ukikuwa Ambari, usikuje kuharibia. Ukisikia Jamal amekuja na kuambia, unajua Amira amefanya, na wewe unakuwa ka Ambari hapa. Unajua ki hata mimi namwonanga vile anakaa, ki ni mbaya kiuya bibi yako, hata sijui mnipatana aje. My friend, wacha nikuambie, huyo Jamal and the likes of Jamal watakuacha. Hata ukakuwa diplomatic aje, hata ukakuwa mrembo aje, mwanaume mwenye utaenda kwake ukiwa watatu, wa nne, wa sita, wa pili, wacha nikwambie, na bado wako na bwanake. Alafu anakuja kukwambia stori za bibi yake, na wewe ndio huyo. Kwa sababu unasikia you are loved, you are being treated nice, aki this man I'm just going to give him all. My friend, unarudi unaharibia, unamsaidia. Hata vile naonanga na, wacha nikwambie, utaachwa kwa mataa. Si ati nakupatia tips Ambaris and the likes. But all what I'm saying, kuwa mwanamke ako na akili. Wacha kutaka kuharibia. That's why somehow napenda Karen. In a way kuna vile napenda Karen. Kwa sababu Karen alimake sure hawa watu wote wamefaidika. Lakini Ambari and the likes, wao wanakuja wanaharibu. Wacha kuingia kwa boma ya wenyewe. Hata mwanaume kama anakuambia nakupenda aje, uanze kumharibia jina. My friend, uanze kuharibia bibi yake, anakuambia you know, wife yangu anafanya hivi na hivi, ndio sababu nimeachana na yeye, ndio sababu unaona niko na wewe, sijui bla bla bla, ndio those kind of nonsense. Hata nyumba nakutengenezea, unajua amekuwa witch sijui nini. Wewe ndio utakuwa witch kama utakuwa hapo, uanze kuambia huyu bwana Jamal and the likes, I'm just using the names now, unakuwa wewe ndio wa kuharibia Amira jina, utaachwa kwa mataa my friend, na atarudi ataenda kwa Amira Ambaris and the likes. Tafadhalini, you know I love you so much. You know, I told you this is a place where we just become, we are real, we are real. Kwa sababu tunajua kuko na singles na kuna kutafuta kukua na mtu, kuna unaweza kuwa pia mliachana na bado unasikia kuna vile mkoboni. So kwa hizi ni vitu zina happen in our society. All what I'm saying, kama Jamal amerudi kwa bibi yake, oh my God, that is the best thing he has done. Lakini already, kutembea na huyu, lakini Ambari pia yeye, kwani alikuwa akae bila mtu? Oh, what I'm saying, vaa nguo yako Ambari, wacha kushinda umetoa, vaa firirinda yako, wacha kushinda umeharibia jina, tukifikiria ndio unapata bwana, ati sasa ndio uliingia ati Amira, ukimwambia yeye unaona mwili yako ni kubwa kangu, ni kamwili kama sisonde. My friend, utaachwa. Wanaume si mwili, my friend, wanaume si mwili. Si kumzalia watoto, my friend. Forget it. Forget it.
At the end of the day, it is the grace and the mercies of God that was in account. And that's why I told you, kwa hii channel, it's all about positive vibes. Kwa mwizi kuna nyesha, kwa pastor kuna nyesha pia. And that is the kind of God that we serve. And have a good, good, good day. Mwah.